Haya basi, burudani zinakuwa bomba zaidi. Wanaita time travel kwa mara nyingine tena, basi tunakuja nayo kama hivi. Na hii ikiwa nafasi ya kwanza kabisa ya kitu character time traveler. Hebu tuone nini kinachoendelea kujili kupitia msomali that movies kale kwa jinda Dar es Salaam. Na burudani zinaendelea kuwa bomba zaidi kama hivi. Twende sawa. Katika nafasi nzuri ya kwanza. Aya, ngoma inakuja kuanzia katika ile jengo hapo. Wakati ile kulikuwa kuna binti moja mlembo sana. Akaendelea kujipodoa. Watoto wa kike wanasemaga kujipula. Ana ribuni yake fulani vya kizamani sana. Lakini baadhi ya vitu alivyokuwa anavitumia vilikuwa ni vitu vya kizamani, sio vya kisasa. Yaani kimaanisha kwamba ni miaka ya zamani sana. Enzi hizo. Na ni taifa la Korea, miaka mingi iliyopita kidogo. Ni mzuri. Tena sana tu. Baada ya pale binti ibida toke, kuna mahali alikuwa anakwenda kwa haraka zaidi. Hatujaelewa anaitwa nani, lakini kama toko tunazidi kufuatilia zaidi, ni huenda tukalijua hilo swala mapema zaidi. Anavyozidi kwenda ni kwamba kidondoka moja kati ya kidani chake. Chanywele kile. Huyu bwana ndo akaja kuokota. Alikuwa na kijana fulani hivi. HB. Toku saramita. Binti alivyomcheki huyu anasema ni yeye tena. Alimuona wapi? Hebu tuifuatilie kazi wenda tukafahamu. Foyotta, sarajotta. Mara nyingi waga naonekana ghafla halafu anapotea. Shinita. Najiulizaga huu ni jini ananifuatilia au vipi? Wanajiuliza wanake sifahamu anakoishi. Waga natokea ghafla tu. Huyu mtu ana vitobo vitatu kwenye sikio. Anasema mara nyingi huyu mtu naona naye mara nyingi sana. Yapo wasifahamu huyu mtu anatokea wapi. Sasa tunatoka tunakuja huku. Chomuro kyeongman jubyeone gyeongsina hwanjabune gamjeong deungi imi gwagoe cheomhan deusi neukkineun geol gisigam-irago bureunneundeyo. Kwa hiyo unakuwa kama umekiona kitu afu naita deja vu. Ibaranyo unalewa eh? Unajua pombe sio kitu kizuri sana. Jamaa anacheka sana mle ndani. Pinsoki chinachi umjunu wijangja. Unajua kunywa sana wakati mwingine kutasababisha tumbo lako libakie likiwa halina kitu. Chikichago kananel padadiriseyo. Lazima ukubali jinsi unavyokutana nayo. Ambaye mimi nifanyeje? Kanyang chami poyakimida. Basi nataka uache kufanya matukio kama haya. Pisong mangsang. Haya ni mambo anayokumbuka. Sasa hapa kuna mjini na kuna shamba. Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wa kale na kuna watu hawa. Yutani mambo ambayo anayakumbuka binti kwa sababu anajua kinachojiri. Kayo, kamida. Binti anamwambia poa na mimi nakuja eh? Unaye uri kisunja ningetaka niwakusanyike niwakusanye wote, na leo ni birthday ya mtu anaitwa anayegisago anatimiza miaka 80. Ule chuingoishi asabinti halafu ni chaga soki Yesu ulizake kubwa na zifanye ilikuwa ni kwa ajili ya kuburudisha. Na MC yuko pale. Tukeso gajang tumkaribisha mtu maarufu sana mpigaji wa hii kitu ndani ya nchi ya Korea. Yeye nani mtakatifu. Abe mama tupigie muziki sasa. Oho. Ndio ngoma hiyo mwenyewe, yani unaona kama ndo kaja sasa, ndo hadi Jacopa yuko hapa sasa. Maana sio kwa bara hilo, ndio kama goma hapo kwao. Ilikuwa ni burudani, watu wanajiachia tu. Ambe sasa kila mtu anyanyue glasi yake jamani. Ili maisha yaendelee. Watu wakaendelea kujiachia na kuendelea kupiga bata la kufa mtu. Wakati wote tunasonga mbele. Lakini kama nilivyokuambia tuko na kitu wanaita time traveler. Haya yote yalitokea vipi? Bado tunaendelea kusonga mbele kama hivi.
Basi binti na kazana tukusonga mbele. Mian mian. Samahani, samahani. Meake. Okay, nitafanya mwenyewe kazi. Korone koroso. Naona umekuja tena hapa. Kwa hiyo tunafuatilia story ya shamba na tunafuatilia maisha ya huku. Kwa nataka tujue binti alifikaje kule shamba au alitokaje shamba kuja huku. Kwa hiyo kuna mawili. Kwa hiyo ili tuweze kufahamu haya, tunatakiwa tuifuatilie tamthilia vizuri ili tuweze kutambua nini kinachoendelea. Ambingo, naramki pakke omnde. Neoga pasu doga pa. Chomjago shigan detta. Obuto gara ibo. Anasema basi kabadilishe kwanza nguo. Iban chu jumal, Superblood Blue Moon이라는 특별한 계기월식이 시작되는데요. 600년 만에 한 번 돌아온다는 블루 문은 한반도 전역에서 볼 수 있을 것 같습니다. 커다란 보름달의 붉은 빛과 푸른 빛이 어우러져 신비롭고 환상적인 달을 보실 수 있을 텐데요. 동양에서는 보름달을 풍요롭다. 타리파 mbalimbali ambazo zilikuwa zinazidi kuendelea kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye taifa hili na mabadiliko ya hali ya hewa kwa muda. Sasa muda wa kumaliza kazi binti anafurahia sana kurudi nyumbani. Iban chukajine kuk ikum hanen goji. Mama anatumia message. Pesa yake ya kupangisha inaisha wiki ijayo. Sasa hapo ni balaa. Pesa ya pango inakaribia kuisha. Na sasa nakwenda kushuka kitu ambacho kinamhusu bibie. Katumia message nyingine tena. Okay. Wewe uko wapi? Ni mwanaume alikuwa amemtumia message hii. Kawaida yake kubwa ni kukaa mtaani na uoga anapiga gitaa. Muona sasa utofauti huo? Kule tuliko muona shamba anapiga kinubi. Lakini huko anapiga gitaa na kuimba kwenye mic. Na mara nyingi watu uoga anapita hapa. Anaendelea kuburudika na kuendelea kula maisha. Kwa kuendelea kuenjoy kuipata sauti ya bibie. Na kama kujisikia fresh unatunza wala sio mbaya. Pole pole mdogo mdogo. Na watu wanaendelea kuenjoy na kile kinachoendelea. Kugeuka na kutana huyu. Ai. Ambona hujanijibu? Kampakesa. Ah, samahani bwana, mimi nilisahau. Kok tabjang heya deneun gon anijana. Baapmeun jeum neomogal sudo ikko geureum. Arasama afu isseo swaga spende kuchat. Yeoka mang mun. Sawa, mimi ndo liwoni, umeelewa? Aniraku. Utaki kukwepa tu message zangu ninazokutumia. Hesa tiroa. Alafu acha kupiga piga muziki mtaani, jiunge na kikosi chetu. Sawa. Jamaa yupo kwenye kundi fulani hivi. Alimwambia kisha unanipigia simu. Sitaenda kwa nia, alijana. Kasuka tuje na ndede. Ambe sasa nitachukua hiyo lakini haijalishi kama nitakuwa mwanamuziki au la. Bas bo. Kivipi sasa unataka nini? Son data boreki noreago. Chakaka boneki arasa haneun goji. Mal hamburo haji ma. Alimwambia usitoe kauli kama hizo. Ya kiyo to. Yoka! Wamemuona sasa huyu jamaa, huyu bwana yeye ni star. Watoto wazua namuelewa. Kama Ambo ndoka. Kamvisha bibie koti. Mwagina hako. Hakikisha unacheki message zangu, sawa? Watoto wakiko namuelewa sana mshikaji. Alimwachia koti alafu ya kasepa. Na amemwachia kadi maru mwamtafuta ili mlaje jiunge na kikosi chao. Anasema si vizuri kuendelea kuperform mtaani kama omba omba.
Haya bwana, namna lingine, na haya ndo mazingira ambayo yanaishi. Anasema ile miaka 600 inanikaribia. Na leo ndio ile anga imenisaidia. Ni ile siku nilipokuja kutembea kwenye anga ya moto. Ni binti mmoja hivi ambaye alikuja hapa kwa sababu ya masuala yake ya ibada. Lakini binti anatusimulia kwamba haya mambo yalimfanya arudi miaka 600 nyuma. Binti baada kufanya ibada hii alikuja na akaweka hili dude hapa chini. Wanaita ganuni. Ndio jina lake hili. Kuna mwanangu anaitwa Dibaz. Bingwa sana kupiga hili dude na hata masta wengi wanamuelewa kwa sababu ya hizo shughuli. Hanbanban. Tan hanbanban. 사랑하는 그분을 다시 볼 수만 있다면 huyo amekaa naomba dua kwamba kuna mtu anataka kuonana naye tena. Anataka muone huyo mtu ni nani. Na wakati ule binti sasa napita kule nyumbani baada ya kutoka katika ile mizunguko. Kufika na kutana hapa. Mchakia. Hapo umenitisha. Arako uchi. Nilikuambia bwana anakuja. Mke. Alafu sikutegemea kama tutaonana. Hebu tuendele kuona nini kinachoendelea kujili. Bado tunasonga mbele na tamthilia yetu. Tuende kuicheki hii nafasi nzuri ya pili. Ili tuone kitakachokuwa kinaendelea kujili na burudani zinazidi kusonga mbele kama kawaida. Sogi kona. Utaranze sana. Mishingi ya kutu tuzi.